Safi kabisa. Na mtazamaji, kama unavyoona hapo kwa screen yako, ni kinara wa Azimio moja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa anapokelewa na Wakenya kutoka sehemu ya Narok County hapa nchini Kenya. Na kama unavyoona hapo, Wakenya wengi wamefurahia sana kujiunga na baba siku ya leo baada ya kutoka kwenye ziara zake za kisiasa kule sehemu za Western siku ya jana. Na sasa siku ya leo ya Sunday, kinara wa Azimio moja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pia yuko hapa mjini Narok ambako atakuwa anahudhuria pia Thanksgiving ya mmoja wa MCA wa chama cha Azimio la Umoja. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.